Jovas. Oya, oya, mdani. Oya, Jovas. Mke wangu ameondoka. Wewe, mimi namuogopa mkeo. Sio mwenyewe anaongea kama mimi. Wewe njoo bwana, njoo, njoo. Na kuja lakini naogopa. Kwani wewe, kwani ukiulizwa swali hili unajibu swali unajibu jibu tofauti kwa nini? Mambo madogo bwana kama haya tunakaa tunazungana sana tu. Kwanza mimi nichoka. Sio unachoka na nini jamani? Eh? Mambo madogo, usijali umechoka siku nini. Basi mtu unaenda basi kajiandae mtu fanye fast fast. Sawa sawa. Sasa kwani anaenda nyumbani kwanza nikaoge, nina nishibe. Mucha gente va a estar loco, así en casa de mi abuela, que te va a dar. Vas y fresh, voy a mi tangulía. Ah, pues. Te entiendes, bueno.